that's it. He's right here, and we are still with Chep Chikoni. If you recall, about last month, she did everything, and I said on that show, ya kwamba mimi mini mupishi. Watu wakacheka wakakiki kivi la mecheka tu sahi. Wakasema Willis hawezi. Leo, I am here to disapprove. So, she is going to tell me like... Kwa mchomezi. Yeah. Ako na instructions of what to do. Mm-hmm. And I am going to do the thing. So today, mimi, Chef Willis, alamarufu kama, wale, atawatengenezea creamy mashed potatoes and stir-fried beef. Hey. And under the guidance and under the umbrella and auspices of Chef Chikoni. Ako hapa hivi. So, mimi niko ready. Sasa kwanza, washa hii moto, waruzi. This is ini warutu tumechonga na tukaweka maji. So ni washa moto? Yeah. I push in. Hivyo tu, imagine. Kijana amezoea. Kijana barubaru. So we are going to do something called seasoning and tenderizing. First. Yes. Yes. So, shika hii, weka. Hii ni black pepper. Ni yuki kiasi gani? Ile unaona ancestors watasema inaweza. Okay, joka kisumo griji Yesu Kristo wanwanere. Black pepper. Niko tu sawa. Sorot. Salt to taste. Salt bay. You already know. Cheza kama wewe. Check the retro spray. Wewe. Unaogopa ingredients Buddha. Staki ikuwa tena wasauti. Lakini wacha nisi shout. Tunaweza kuja studio pia uniambie. Ebu weka mic. Yes, weka mic up there. Sema good evening. My name is Willis Reburo. Good evening. Jeff Koyange. New design. Aya, now this is oyster sauce. But it's optional. If you don't have, you don't. Usikose kupika juhuna. Okay. So weka oyster sauce. Weka just as is. Yeah, weka kama nusu yake hivi. Nusu ya oyster sauce. Mbona nakuambia. Siju, lazima itoke poa pia, tutaki pia chakula iban. Aya, weka hii soy sauce. Yote? Nusu. Nusu yake, just pour a little. Unaona vile naweka na ujuzi? We, tosa. Kijana imeenda shule. Chukua, hii ni baking soda. The purpose is to tenderize the meat. Okay. Yeah. Baking soda, I got baking soda. Yote? Yes. Hii tunaweka yote. After nimekuambia, kwenda. Aya, good boy. Good. Hey, good boy from Kisumo. Jackisumo. Corn flour, this one is to retain the flavor and to also give it that crispy. You know, beef stir fry is supposed to have a crispy feel on the outside, not soggy. Cheza kama we. Yote. Yote. Oh, crispy, not soggy. Tuko ndani yake. Hii inaenda wapi? Weka hapo. Aya, sasa tumia hii mikono. Hii. Kumix vizuri. Nakwambia, I was a home science student. Chano to Madam Kimani. He, uko tu sawa. I'm telling you, I have a certain ujuzi. Unalola sasa. Yes. Hei, nakaa fiti. Ah, good. Hapo sasa. Wacha hiyo maji ikauke tusinini. Ikauke, kauke, alafu, you know how we do, tufanya mambo yetu. Ikienda kukauka. Yeah, itakuwa sawa. Chakula na itakauka kama hii. Itakuwa sawa. Hapa hivi kuna the Warus, the Boreros. Central Bay. By the way, Waru is such a beautiful food. I mean, look at the things you can do with it. Crips, yes. Chips, mashed, baked. Mwone hapa kuna Chef Willis. Usichoche sana Buddha. Hey, but naweza. Unajua unaweza haribu mambo. Wacha nilicheze chini. So some oil. Yeah. Wacha sasa asike moto. So the oil ishike moto pia. Yeah. So now it is time for me to wekelea my tunyama strangles. Yeah. As you can see. So we are shallow frying the beef. Mkono inaweka hapo. By the way, nyama inakuanga na uongo. Ukinunua inatoshana hivi. Ukipika. But ukipika inakuwa sasa hivi. Vai hii usichomeke vidole. Mitten. Inaenda mitten. Eh, bas. Kano. But inashika mkono gani? Let me do the mitten. Hello. Si angumi. Mpenzi tazamaji. Sinango ubaya. Tosha na shangaa kwani mimi mbona sipikangi hivi. Ni kwa sababu wewe si Batman Willo. Batman Willo. So kuna mtu anaweza uliza why we haven't boiled. Okay. As I said before, the work of baking soda here is to tenderize. Ah, okay. In a softened meat. So far, it looks good already.
What's your favorite meat? Chicken. Hey, me and you same was that. Cindy, oh? Hey. Yeah. Mm. We are not Nini. Hi. All meat matters. Baked, fried, choma. Grilled. Look at that. So in the normal, it was red because it was Nini that was out. But so far so good. Yeah. Oh, you're there. It's DJ Willis. Your favorite DJ. Favorite DJ. Sasa DJ ama mpishi tena. Oh. Master Chef. Tunapika mzuri tu. Master Chef Kenya. Aki. In the meantime, the waru is in the layer. As you can see there. Tosha kwena nafasi ya kuangalia. Tufunike. Tuendele na nyama. Kameanza sasa. Chef Willy. Ati nini? Ati uliambiwa ati Chef Willy awezi. Ulisikia wapi? Ya kwamba Chef Willy anaweza. Na wakati ukama kuna Chef mwingine, mimi nilijua hatutoboi. Almost. It is I, the one who's making the magic happen. Watch and be amazed at my powers. My powers. Power to the people. You can see up even mamba yangu unaona vile inakaa inakataa sana as we proceed to give you what you need. Doing the steam, stir frying, hata imeanza kuchange color vizuri tena sana. Iko sawa sasa, we can move on. This is a Badman Willow edition, Namatamu edition, Sweetie Porero edition. Awesome. Next, mafuta tena. Mafuta again. Aya, hizo white onions nyuma yako, cheza kama wewe. Ndio sasa. Pesha na kuwa kwa sababu tunaona watu wanakutazama. Very good. Bas. Yeah, we did the thing on the home science field. So kwa hii recipe, and like hizo zingine where unaacha onions brown, kwa hii recipe hawachi brown. Okay. Hii pia ni ya kukaramalize. Exactly. Ah, kumbe you know these things. Hauko mbaya Buddha. Na mwambia of science tulifanya mbaya. Unakumbuka sasa ile oyster sauce yetu na? Yes. Soy sauce. Hivo. Sublime, nini anze kuban. Our hohos, hii ni hoho, capsicums, red, yellow and green. Okay. Heo, tunaweza kula tu hivo. Meanwhile, waru zimeiva. Chazi hive zaidi, the softer the better. So I don't know, you like your hohos like cooked kabisa ma crunchy? Crunchy. Good. Crunchy. That's the thing, crunchy. Man. That's the thing. Crunchy is the way. Sasa, beef yetu. Yarudisha hapo. Woo! Hey, uko sawa Buddha. Ina kwambia tafadhali heshimu kwamba mimi ni mtu alifanya home science nikatoka na ba msalaba. Umeka nyama yote. Ah, moto yote. Yeah, moto ni fully food. Moto ni kufuli. Fully, fully moto. Imagine hivyo ndio umemaliza kupika. What? So endelea tu kufuta. Hey. Majabu. My. Good students. Kijana barubaru, kijana hodari, kijana anajua kupika mwana. Meanwhile, wacha nikuzimie viazi. Yes.
Hapa nitakusaidia juisi kazi mob. Ni drain hii maji yake. Sasa maliza hiyo ndio tusonge hapa. Ndio usimiss kitu. We, hii kazi pia inatosha mwana. Unajua, umechoka mkono. Unafanya fanya hivi, uone sifanyi kitu. But my friend, inahitaji nguvu, inahitaji nilele focusing, inahitaji hekima ni hivyo. Inahitaji hekima na heshima. Sasa, na heshima mimi. Hii ni sesame seeds. Yes. Kuna movie ya kitambo. Alikuwa anasema open sesame. Open sesame. You remember? Yes. Close sesame seeds, yeah. Uh-huh. So, unaweka tu kidogo hivi. Juu yake. Yeah. Wow. Una star bado tena. Star kidogo, alafu tunini tena. Alright. So sasa tu mash viazi yetu. Mm-hmm. So this is butter. Okay. Oh, lazima ongeza kwanza. Mm. Unaweza skip butter but it's good. Okay. Kachumvi ka dot. Mm-hmm. So cumin powder mimi naongezanga for flavor. Mm-hmm. Sasa shika nipe mwiko sasa. Mwiko ndio hiyo. Mundo humundo. Yes. Now mash it up. Yes. So mash to vizuri. Ngoja u complain useme nimeweka maziwa mingi. No. The maziwa is okay. Mm-hmm. The soft is good. We like it when it is soft. Yeah. Because remember tuna. Remember tuna dhufu. Yeah. Mm. So yeah, our mash is through, set. Nivo. Haya. So sasa ni muonjo. Muonjo. Very good. Wacha tuone venye watu wame perform. Alright, let's see how it is. This is the mash potato. Wala wale tuwe fanya mweshimu. Please give up. Haya, ndo hiyo sasa. Then you come and get the sesame, mm-hmm. the sesame stir fried, mm-hmm. the sesame. You decide this as a color. Mm-hmm. Weka hoho ya green, ujaweka. Angulia liko na nikimbia. Hey! Wow! Yeah! Mm-hmm. There you go. Oje tuone. Unataka kunifuta kazi? Yeah, you know. It's delicious, my God. Even the last one I made wasn't as good as this one. Chef Willy. Unasemanga oh. Ikitu mtawacha meme. Niko sawa. Utawacha meme. Niko dini. I'm well with it. Acha niochukue hiyo. Oh, I don't shaku sahau. Wacha nionje nione. So, mashed potato kidogo. And some of the meat. Going once. Going twice. Buddha. Niwewe. Niwewe, Yesu. Niwewe. Tuambe your handles ndo tukutafute. Chepchikoni. Chepchikoni everywhere. Facebook. Instagram, YouTube. Yes. Your design. So, mm-hmm. thank you so much for watching, guys. We really do appreciate. Now you know that I'm not just all talk. What I mean as a picker. Like on a sesame. Rumba,